Yes, I. Ladies and gentlemen, my name is Brian Silwes. I'm an urban spoken word all the way from Nakuru, and this is Avangi Live. So to God be the glory. No lie, hakuna good, so nowadays na worry. Kwa sababu kese za injustices imekuwa plenty na corruption imekuwa kama food. Ndo maana wale mfuko zao ziko full to full, sisi wenye zetu ziko empty. Atu wakiingia kwa gavo wataleta change, but after election wanaingia undercover huku wanaacha watu hii kwa street, hawana hata kitu ya kuwakava. As usual tunakuanga njana, hatuwezi karanga. Kwa manifesto yao utadhani watatupeleka far, but ukweli ndo kitu wa wananga. Ile kitu wanakuanga nayo ni tamaa ya mabenz, ndo maana kwa mfuko wamejaza mapeni. Nikiambiwa ni rank wa se, trust me, kila mse hapo home angepata grade ya E. Kwa sababu wa Kenya tunakuanga next experiences za poverty, na tunakuanga tumereload hanga nyuma ka load ya transist. So nita insist, nita sisitiza sa way to say no to stress. Depression na ina form, itakukosesha usingizi kwa hiyo mattress. Landlord wana plot na ma agent vile wata make my night sleepless. Extra pressure, nikipata padlock extra kwa mlango. Elimu ni ufunguo wa maisha lakini si wa mlango. So hapo home education keys ni useless. Wata uwe na most spice we useless. Whether in the past ama present, relax, sustains, don't stay wondering what to do. Stay hydrated, because water is source of life, but life is not source of water. We omba kazi na wasko pia ukate maji lakini usikate kakuota. Mrembo apo home, kuachwa na utaachwa. Saona lilia mbegu ya boyfriend, akutaki nkau june za pata jeans kwa toja. Na bro, ataka umeunga kwa gym, apana tumia mapenzi ya kifua. Nimekuja KTN nikarealize hao warembo aneza kuacha juu ya msia ameunga kwa toja. Kwa sababu mapenzi si biashara, mapenzi ya bia ndo hasara. Unayempenda kwa dhati anapenda mwingine for free. Unayempenda juu ya gari anapenda obeshte yako because of her fit. Ushaiona how low people with high blood pressure look. They don't look sad, they look up to God and pray. Lakini huwa waombi kama wewe. So tell the Bible I'm sorry. Si kutumia the word iliposema God will fight my battles, and went ahead kutumia spoken word kufight depression. So I find with or without uniform sare kujudge my youth hata kama wame dress to kill. This looks are deceiving. Yani people are dying because you want to earn a living. Na kijana, pesa ya pombe isifanye unyonge watu juu ya kuwaibia. Nimerepi word kuliko MCA wako jumanene ubakaji staki kusikia. Wacha salamu, najua hata umeshtoka shopping without getting a good buy. Yani Kenya mafuta inatoka chini, ndo price imekuwa the most high. Tutazidi kuluza opifatol njando kitu tuneza shinda. Kupata tiba inatisha kama kibogo ya lipewa pure kushiba. Free education sasa ndo bure kabisa. In a monthly period, hedhi inazuia wa girls kuelimika. Paint our schools at least to pass na flying colors. I love my country, but it's the government that I don't trust. So tunambia Ruto hatuna kazi, alafu anatuuliza tushaisoma Bible ukakosa job wewe. Nipe. Wamutai for Brian Silwes. Wagwan. Nipe kelele tena. Skiza. Ngoja kidogo. Ana nikupe kelele ya maana. Nipe kelele ya Nakuru City. Wagwan. Ladies and gentlemen, Skia. Ati story go, story come. Story come, story go. Sema story go, story come. Story come, story go. Ati hata walo alini accused of stealing their lines after isho wataanza kuniambia nwa IBSiri how to become successful. You see mjinga amerevuka, I'm now that successful. Sky's the limit na to fly, sitaji Red Bull, nilipa school of life, you maybe me na we never went to the same school. Time yangori you ran away, you never came through. Sees one thing I'm sure ni ati if he has a wife, we si bibi wapili, we ni dem too. Fanya kila kitu ndo by the time unapumzika, make sure me overcome the rest. Yani, young girls dating old men, wanajua after 9 months pia wana expect wazae. Na tangu wa realize uzeni baraka, even babies born in cars squeeze wanaitwa blessing. Even if you don't take a look at me, I will still do it. Then the rest of you, then rest in
peace to all the fallen comrades. You see, they don't need this moment of silence. All they need is a moment of replacement. It rings in my mind, why did we have to kill this relationship before even our engagement? You see, the problem is we don't really know between education and communication which one is the real key. Another key issue is we can't go on with this conversation because even the dent in KTN is linked to your president. Now, before you respond to this, first of all, respond to those who were killed, because that's all I care about. I don't care about your entitlement. What is this culture that MP with zero interest are the one going to represent us? You see, bad governance. Bad governance has affected us more than what you hear. Bad governance has affected us more than what you hear. Jamani, nipeni kelele ya bana mtu wangu bana. Asante mzee. Tosha. Sikia. Tosha mzee. Hii ni request. Tosha nawe. Nifanye interview. Kwani utaki nifanye interview baba? Line ya mwisho alafu nifanye interview. Interview. Eh, ndugu yangu. Ebu tuambie bana, Okay. Ebu keti ndugu yangu, keti. Tutaendelea usijali, we still have time. Hii ni habari za news 2.0 bana. Vitu za Nakuru, vitu za Nakuru hizo. That was an amazing piece. Vitu za Nakuru. That was an amazing piece. Ebu salimia watu wa Nakuru kwanza. Watu wa Nakuru mambo vipi? Watu wa Nakuru mambo freshi. Eh, ndugu yangu. Yes, I. Na bado. Sasa sutulie basi. Mambo madogo hayo. Nitakupanga, we tulia. Nimetenga dakika 5 za baadaye. Ruto must go. Ndugu yangu. Tutulie. Hii pressure tutulie tu. Tuambie sasa ndugu yangu, tunajua umetoka Nakuru. Nimeketi na ndugu yangu pale Willy akanambia wewe ni mmoja wa wale wanafunzi wake. Lakini sasa mimi nataka nijue wanafunzi wako wewe ulianza lini? First of all, a big shout out to Willy Oeba, Word King himself. Ametoka pale New York. Alafu tunaingia pale hivyo mambo of Italy manze pale Roma. Hi. So I'm one of his student from Izim Academy. Izim is from the word lyricism. Hata wewe unasikia ni lyricist yani. So ukishikanisha lyricist na activism inakuwa lyricism, and then inakuwa Izim Academy. Iko pale Nakuru. We are launching it very soon. All poets, all creatives, amazing people, watch out for that chance. So mimi nimekuwa one of those people wenye nimekuwa nikitembea na yeye. Na unaweza cheki matunda yani. Kama kawa kama dawa. Yes, sir. Wewe personally ulianza lini? Mi nilianza usanii back in high school. Nilianza usanii uko ma 2017, nilikuwa nafanya zile za drama festival za kushindana tu, and then from there nikamaliza venye nilimaliza, so mama angeweza kunipeleka campus. And then nilikuwa na hiyo passion, so nikamua hii ndio sasa sanaa, hii ndio itatutoa block. So kuna line fulani ya Weba nasemanga, pole mama, ulidhani umaskini utatolewa na vitabu, sasa siku hizi nafanya spoken word. Amazing. Yes, I. Matunda ya spoken word umeona vipi? Ai buda. Kalia kijana venye anakaa fresh and clean yani. Na ametoka pale Nakuru. But I think matunda pia ina come with the right direction when you have the right people, when you wanna kuguide. What of wasanii wengi huwa wanalack. Wanalack huo msi wa kukushika mkono na kukuguide in the right direction. You might have the talent, but if you don't have the right direction, your talent itaenda to waste. So matunda imekuwa fiti. Actually, this is the first time my people are hearing this. I'm one of the 2024 nini Forum Civ Fellow. Nimechukuliwa among the 20 people. Amazing, pale. Amazing. Nimepata congratulation in order yani. Na mambo inakuwa amazing yani. Mambo inakuwa amazing. Yeah, so watch out, kijana wenyu atakuwa anafanya mambo fulani amazing. Kijana ametoa album, kijana ameka Avangi live experience pale Nakuru na ilishona. Shout out to my people walicome through. Tumefanya media tour tu, yani matunda iko fit yani, like fit. Venye tu tunasema Mungu anasaidia. Mungu anasaidia kila wakati. Sasa yani, in layman's language tuseme spoken word pays.
spoken word check iko sawa iko sawa iko fresh spoken word doesn't pay art doesn't pay pesa ziko mfukoni mwa watu sasa ni wewe ujue venye utazitoa spoken word haitakuletea pesa hapo UMC haitakuletea pesa iko mfukoni mwa mafans wako na wao wana appreciate chenye unafanya so pia apart from kutegemea tu ma show apart from kuwekata event tunaweka event zetu and then tunaita there are people who believe in us by the tukua tunaenda kwa matatu tunafanya spoken word na weba every day. Route za Nairobi na hiyo ni kunini tu kujaribu kuleta wasee understand what is poetry what is spoken word but tuna mix na activism and then tuna inject so there are people who like and there are people who don't like so what we do for those who like our art na maybe hatuna show na nini tuna franchise merchandise so we have our own merchandises for example Willy has his own for Dear God mimi niko na Avangi niko na Brand Silway so we brand our merchandise na wewe kama fan wetu una promote na hivyo ndo so wewe ndo utajua venye pesa itatoka kwa mfuko ya mafans wako we have album we sell soft copy hard copy alafu kijana pia amazing brand ambassador flani legendary pale ana influence vitu amazing ana influence vitu mwisho yeah. Nikuulize swali la mwisho pole nimekorogeka na kitu kidogo tu unafikiria nini wewe usijali nikuulize what is the next project ya kwako wewe kama a spoken word artist kitu gani tuna expect sisi kama wa Kenya sisi kama mashabiki wako nice. Sisi kama watu wa Nakuru City yes I expect nini kutoka kwako a lot in store vitu mingi zina come through we have amazing shows line up for my Nakuru people for my Nairobi people actually I'm doing an album tour so kuna event inakuja yenye na curate with other amazing artists apart from that nimekuambia I've been selected for fellowship ya Forum Civ hapo yani kuna vitu in abundance yani mambo flani amazing things are not going to be the same kijana amekwambia anaenda wapi anaenda mbali anaenda wapi anaenda mbali anaenda Italy mimi basi najua Willy ndo anaenda Italy peke yake kumbe pia tunaenda Rome na wewe Eh tunaenda na wewe pia. Hai tumekuwa wengi. Tunaenda pia sisi. Nataka But watch out. Nataka unipe social media handles. Utuambie tutakupata vipi? Alafu nikupe tena nafasi. Nice. Wa Kenya wajue. Nice. Unajua there is Kwa nini umechaguliwa kwenda Italy? Thank you so much. So first of all thank you mnafanya kazi fiti 2.0 manzee mnafanya kazi amazing sana. Eh, nyinyi ndio mmekuwa wazazi wa sahi. Mnalea vipaji manze na keep doing that. Social media naitwa Brian Silways. Silways ni S I L W E Y Z everywhere. Sahi wasinitafute palipopote, wanitafute 2.0 KTN. Utanipata hapa. Alafu sasa uende TikTok, uende Facebook, uende Instagram. Alafu kesho na hizo siku zingine kuendelea unatupata kwa matatu ya route yako. Tukipiga civic injection na Word King Willy Oeba. Amazing. Alafu ukiona kwa nini na perform sana ni kwa sababu kuna mse fulani huko back pale tumetoka. Anatumia mablogger fulani kutudea. So we want to show them we perform more than these politicians. Amazing. Tupe act yako. Hele kambili tu ndugu yangu tafadhali kwa sababu ya muda.